Leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021 shauri la ujumu uchumi ambao lina ujumu uchumi nambari 63 mwaka 2021 ambao lina kabili mtetezi Freeman na Kelly Mbowe na wenzake watatu limekuja mahakamani kwa ajili ya maelekezo yaliyotolewa kwenye mahakama. Na kilichotokea leo ni kwamba washtakiwa imeshindikana kuletwa kwa sababu wenzetu upande wa mashtaka wamesema kulikuwa na tatizo la usafiri. Tumetoa hoja tukisisitiza kwamba kwa maoni yetu ni vizuri na ni muhimu washtakiwa waletwe mahakamani, kwa sababu pamoja na mambo mengine tumeeleza taarifa ya kusudio na kuomba mahakama ipeleke mahakama kuu kama swala la kikatiba matamshi ambayo yametolewa na taasisi fulani hapa nchini. Sina haja ya kuduru taasisi, watu wote wanaifahamu, wameisikia. Tunachosema ni kwamba taasisi hiyo, maneno yale au matamshi yale, kwa maoni yetu sisi na maoni ya wateja wetu, yameingilia moja kwa moja uhuru wa mahakama. Sio mahakama hii tu, lakini pia hata mahakama ambayo itakwenda kusikiliza shauri la kigaidi au la ugaidi ambalo linawakabili washtakiwa, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mahakama kuu ambayo ina mamlaka ya sheria kusikiliza shauri lile. Kwa tumesema kwamba kwa kuwa mamlaka ile ni mamlaka yenye nguvu na yenye ushawishi, basi matamshi yale kwa namna yalivyotamkwa yafanye wateja wetu waone kwamba tayari wameshahukumiwa na kwamba hakuna namna yote wanaweza wakapata fair trial. Kwa tumeomba swala hilo la iwapo au la matamshi yale ya taasisi hiyo yameingilia uhuru wa mahakama, na iwapo au la matamshi yale yamesababisha, kwa Kiingereza tunaita mistrial, yamesababisha kesi isiwe na mantiki tena kiasi kwamba hakuna namna ya kufanya isipokuwa kuifuta. Kwa tumeomba kwamba mahakama hii, kwa sababu yenyewe haina uwezo wa kusikiza shauri la kikatiba, ni swala hilo, haina uwezo mahakama hii kulitolewa kikatiba, basi mahakama hii tusikilize, na ikiridhika basi ilipeleke kwenye mahakama yenye mamlaka ambayo ni mahakama kuu, ili mahakama kuu ikaangalie je, matamshi yale yanaingilia uhuru wa mahakama, na je, matamshi yale ni kweli kama tunavyosema sisi yameletea mistrial, kwamba hakuna kesi kwenye macho ya mtu mwenye uwezo wa kawaida. Kwa hiyo mahakama imepanga kwamba mambo yote hayo yatasikilizwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 saa 3 asubuhi, na imetoa amri mahususi kwamba siku hiyo washtakiwa wote lazima wawepo mahakamani physically, yani wawepo, sio kwa njia ya video conference tena, wawepo ili waweze kushiriki kwa ufasaha katika hizo hoja ambazo tulikuwa tunazitoa kuomba kauli zile zifanyiwe tafsiri ya katiba. Ni hayo tu kwa leo, tunashukuru.